Kisha Yesu alikufa, hizo mada mbili, hiyo mada moja ndio itakuwa ikiendeshwa kati ya Yesu alikufa ama hakufa. Ndio Waislamu wanasema hakufa, si Wakristo tunaamini alikufa. Na hii mkutano imewekwa na Wakristo kwa ajili ya kufunzana Biblia. Kazi yetu ni kufanya Bible study. Kwa hivyo tunakaribisha wote na tunaanza mkutano. Namkaribisha mwalimu wa pande wa Kristo. Anzishe mada pande yako. Atetee hoja ya kuwa Yesu alikufa na akafufuka. Karibu mwalimu. Dakika 10. Haya, asante sana. Kwa hivyo nafikiri umeanza kuhesabu muda wangu. Sasa mada iliyoko juu ya meza inazungumzia, je, Yesu alikufa ama hakukufa? Kwa hivyo nyinyi tegeni tu masikio kusikiliza mwalimu wa Kikristo na mwalimu wa Kiislamu ushahidi atakaotoa. Alafu baadaye wewe utaamua ni nani alisema ukweli na ni nani amedanganya ama ni nani amechanganyikiwa. Kitu ya kwanza nisaidie kitabu cha Mwanzo moja mstari wake wa 31. Wakati Mungu alipoumba dunia hii, alipoiumba, aliumba kila kitu kikiwa bora. Soma hiyo. Kitabu ni kile cha Mwanzo moja 31 nasema hivi. Mungu akaona kila kitu alichokifanya. Mungu akaona kila kitu alichokifanya. Natazama. Ni chema sana. Kwa hivyo kila kitu ambacho Mungu alikuwa ameumba kilikuwa ni chema. Kwa hivyo dunia ilikuwa inapendeza na haikuwa na dhambi yoyote mwanzo wakati Mungu alipoumba. Kwa hivyo haingehitajika umwagikaji wa damu ama haingehitajika watu kuwa na chuki. Lakini nini kiliendelea baada ya Mungu kuumba dunia na akaweka kila kitu kikawa chema? Ni nini kinaendelea paka waleo kuna umwagikaji wa damu, paka waleo kuna watu ambao wanatembea na chuki ndani ya nyoyo zao? Ni nini kiliendelea? Mwanzo 3 mstari wake ni wa 19. Mwanzo 3 mstari wake wa 14, anzia 14. Kitabu ni kile cha Mwanzo 3. Ukianzia 3:1 utaona Mungu alimfanyia Adam mke. Baadaye akawaweka kwenye bustani ya Edeni na akawabariki na akawaambia zaeneni mkaijaze dunia. Lakini mke aliweza kushawishika na shetani aliyetumia nyoka, akaweza kuvunja amri ya Mungu akakula tunda. Baada ya kukula tunda, wema na utakatifu kaondoka duniani. Soma. Inasema hivi. Bwana Mungu akamwambia nyoka. Baada ya nyoka kumdanganya mke, Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, yote kumdanganya Hawa, umelaniwa wewe kuliko wanyama wote. Na kuliko hayawani wote walioko mituni. Teremka. Kwa tumbo utakwenda. Kwa tumbo utafanya nini? Utakwenda. Kwa hivyo ina maana huko mbele, wakati utukufu na utakatifu kwa duniani, nyoka alikuwa na miguu. Lakini baada ya kudanganya akalaniwa, kaambiwa kuanzia leo utakwenda kwa kwa tumbo, alafu na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Na akapatiwa punishment ya kukula mavumbi mpaka siku za kufa kwake. Teremka. Na nitaweka adui kati yako na huyo mwanamke. Mungu akasema kwa sababu ulikubali kutumika na shetani, wewe utakuwa ni adui na uzao wa mwanamke Hawa. Teremka. Na kati ya uzao wako na uzao wake. Teremka. Wewe utakuponda kichwa. Wewe huo uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Na wewe utamponda kisigino. Na pia wewe nyoka utamponda kisigino. Wake na umanga wapi watu? Wacha bao kwa mashambani. Kwa kisigino. Naye ukipatana na nyoka na imbonda wapi? Kwa kichwa. Mungu alikuwa amesema. Teremka. Inasema hivi. Akamwambia mwanamke. Hakika ndakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako. Nitakuzidishia uchungu wako kwa kuzaa kwako. Kwa utungu utazaa watoto. Utazaa watoto. Lakini ukisoma 2 Mwanzo, Mungu anamwambia zaeneni mkajazane. Aliposema katika Mwanzo 2:1 mzaeni mkajazane, hakuna uchungu mwanamke alikuwa anapaswa kusikia. Lakini baada ya kutenda dhambi, Mungu akamwongeza punishment,
akaanza kuzaa kwa uchungu mpaka leo. Soma, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala, naye mume wako atakutawala. Akamwambia Adamu, sasa punishment ikakuja kwa Adamu pia. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema, usiale, teremka, ardhi imelaniwa kwa ajili yako. Kumbe ardhi ikafanya nini? Ikalaniwa kwa sababu ya kukula nini? Kukula tunda. Ardhi ikalane? Ikalaniwa. Kwa hivyo kulihitajika mkombozi ambaye atakuja kuikomboa dunia katika laana ambaye imetendwa na wazazi wetu wa kwanza. Sasa mkombozi huyo alikuwa ni nani? Nisaidie Petero wa kwanza moja mstari wake ni wa 18. Kwa hivyo nimetoka mwanzo nikaeleza vile mambo yalikuwa mpaka mahali ambapo mkombozi anaingilia. Sasa wewe Muislamu ukija hapa utua, uzingatia hoja zangu zenye ninatoa hapa. Soma, inasema hivi. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro 1:18. Soma, nanyi mfahamu kwamba, nanyi mfahamu ya kwamba ulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Ulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Kwa fedha au dhahabu. Kwa fedha au kwa dhahabu. Bali kutoka katika maendo wenu usiofaa uliopokea kwa baba zenu. Teremka. Bali kwa damu ya thamani. Bali kwa damu ya thamani. Kama mwana kondoo, kama ya mwana kondoo. Asina ila, asiye na ila. Asina na wa, asiye na wa. Yani na yani Kristo. Kumbe Kristo baada ya wazazi wetu kutenda dhambi dunia ikalaniwa, Kristo ndiye alikuja kutukomboa katika laana. Yeye hakutenda dhambi, hakutenda dhambi wala wa halipatikani kwa kwake, lakini akakuja kutukomboa. Teremka. Inasema hivi, naye amejulikana kweli tangu zamani, naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu. Lakini akafunuliwa mwisho kwa ajili kwa ajili yetu. Ndio maana alipofunuliwa akachukua mwili wa mwanadamu. Sasa alipochukua mwili wa mwanadamu, Qur'ani nakubali nasema kweli Yesu alizaliwa baada ya kuchukua mwili wa mwanadamu. Usaidie wa Filipi 2 mstari wake ni wa 9. Yaani hii mada ni mrefu, lakini kwa sababu ya muda tutaweza kuongea tu point tukienda. Soma, dakika ina ni mzuri sana. Wa Filipi 2:9 nasema hivi. Kwa hiyo tena angalia mstari wa 5. Wa 5 nasema hivi. Iweni na nia hiyo hiyo. Iweni na nia hiyo hiyo. Ndani yenu ambayo ilikuwa na pia ndani ya Kristo Yesu. Ambaye ilikuwa pia ndani ya Yesu Kristo. Ambaye mwanzo ilikuwa yuna namna ya Mungu. Ambaye mwanzo ilikuwa yuna namna ya Mungu. Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu. Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu. Kwani kilicho mshikamana Teremka. Bali alijifanya kuwa hana utukufu. Bali alijifanya kuwa hana utukufu. Akatoa namna ya mtumwa. Akatoa namna ya mtumwa. Akawa ana mfano wa wanadamu. Akawa hana mfano wa wanadamu. Kwa hivyo alitoka katika utukufu wa uungu wake, akachukua mwili wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu. Tena alipoonekana kuwa ana umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Alijinyenyekeza akawa mtiifu hata wapi? Hata mauti. Kumbe Yesu alikufa. Sasa alikufa kipo gani? Nisaidie Mathayo 16 mstari wake wa 21. Mathayo 16 mstari wake wa 21. 19. Naona ana smile hapa. Mapito mapya leo. Si kama yeye yumezoea isini. Soma hiyo. Mathayo 19. 16 mstari wa 21. 21 inasema hivi. Tunauliza Yesu mwenyewe akiwa hai, baada ya kufanyika mwili, je, aliwahi kujua ya kuwa atakufa ama ni watu wanamsingizia tu? Soma, inasema hivi. Tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake. Yesu akaanza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba mpaka kwenda Yerusalemu. Kumbe akiwa hai duniani alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa mimi Yesu kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi, na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani, kwa wazee na makuu wa makuhani, na waandishi, na waandishi, na kuuawa. Hadi na nini? Na kuuawa. Hadi na nini? Na kuuawa. Sasa swali nakuja, je, hayo maneno yake yalitimia? Maana natabiri maisha yake ya kesho ya kwamba imenipasa mimi kwenda Yerusalemu kupata mateso na kuuawa, na wazee na makohani ndio wataniua. 27 mstari wake wa kwanza kitabu cha Mathayo. 27 moja inasema hivi. Tuone kama
Na Yesu alikuwa amesema ya kwamba wakuu wa makohani ndio wataamua ya kwamba akufe. Soma, wakafanya shauri juu ya Yesu, wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumooa. Wafanya nini? Wapate kumooa. Wapate kumooa. Soma mstari wa 22 hapo sasa. 22 nasema hivi. Pilato akamwambia, Basi, nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote, asulubiwe. Wakasema nini? Asulubiwe. Kwa hivyo maneno ya Yesu yakatimia kuwa makoani wataamua ya kuwa kufe. Je, alifika msalabani? Mstari wake, soma Yohana Injili, mstari wake wa 17 aya yake 19-17, kitabu cha Yohana Injili 19-17, soma. Inasema hivi, baada ya kufikishwa mahakamani wakasema ya kwamba asulubiwe. Je, alisulubishwa? Soma. Wakamsulubisha huko. Kumbe walifanya nini? Wakamsulubisha huko. Na wengine wawili pamoja naye. Mmoja huko na mmoja huko. Na Yesu katikati. Akiwa msalaba. Sasa hiyo andiko Waislamu nataka tupeleke wapi? Andiko linasema Yesu amesulubiwa. Na alikuwa amesema baada ya kusulubiwa atakufa. Je, alikufa? Tumeona tayari yako msalabani. Soma mstari wa 33 hapo. Inasema hivi. Lakini walipomjia Yesu, na kuona kuwa amekwisha kufa. Hadi nini? Na kuona kuwa amekwisha kufa. Kumbe alikufa akiwa wapi? Akiwa msalabani. Sasa na alikuwa amesema atakufa na siku ya tatu afufuke. Je, alifufuka? Mathayo 28 mstari wake wa 5 nikikaa chini. Kitabu ni kile cha Mathayo. Yaani Biblia inadhibitisha kifo cha Yesu. Sasa leo labda tupate mtu mwenye atapingana na haya maandiko. Soma. Soma. Inasema hivi. Malaika akajibu akamwambia wale wanawake. Msiogope nyinyi. Iko maana jua kwamba mdokta Yesu alisulubiwa. Kumbe hata malaika wanajua Yesu alifanya nini? Alisulubiwa. Hayupo hapa. Kwani? Amefufuka kama alivyosema. Amefanya nini? Amefufuka kama alivyosema. Kwa hivyo Yesu alikufa na akafufuka kama alivyosema. Nafikiri hiyo ni dozi imetosha. Kwa hivyo tupatane kwa mwalimu wa pande wa Uislamu akisimamia Uislamu. Aje aseme Uislamu kama anakubali Yesu alikufa. So asanti mwenyekiti na wasikilizaji wote ambao wamehudhuria hadhara hii na wale wako mbali, na wasalimu salamu za manabii, salamu za vitabu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu hizi zinapatikana kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Nadhani muda umeanza tayari. Haya, mchungaji nimemshangaa, amekuja hapa kasema ati Yesu kasulubiwa ama Yesu kafa. Yale ilikuwa mada ni Mungu, Yesu ni Mungu. Leo nashangaa Yesu kafa tena. Sasa huu Mungu amekuwaje tena kafa leo? Na mbona mnamuua Mungu? Mungu amwakosea na nini? Kwa sababu mimi nashangaa. Yana alikuwa ni Mungu, leo akafa. Sasa wacha tuangalie kifo. Wacha tukichunguze, tukifafanue na tukieleweshe, ndio watu wapate kujua imani yetu. Tunaamini kama Yesu kafa, na tukaangalia kwenye Biblia Yesu kafa. Kwa sababu ukisema Yesu kafa, lazima kuwe na ushahidi, na ushahidi udhibitishwe kwenye vitabu, na yale mashahidi lazima mashahidi wote waseme kitu ambacho kinaambatana pamoja, na ushahidi uwe hauna ukhtalifiani. Ule ushahidi lazima usikhtalifiane. Sisi katika Qur'ani Mungu anasema nini? Qur'ani 4:157 kuhusu msalaba, msimamo wa Uislamu. Inasema hivi,
Na hapa leo si ati Adamu alitenda dhambi, holy ile dhambi, akakula tunda. Hapa sio madhambi hapa. Na kama ni ibada ni madhambi, muweke dhambi kesho. Dhambi asili. Hiyo tutaizungumzia tu, hakuna shida. Leo hapa ni msalaba. Msidhani kama siwafuatilii, soma. Inasema hivi. Qur'an 4:157. Hapa si mambo na dhambi kwani Adamu kama alitenda hiyo dhambi. Hiyo dhambi tunafanisha kwani Yesu hiyo dhambi akaibeba akakuja akakufa msalabani hiyo dhambi. Kila mtu amebeba dhambi yake. Kama ni madhambi kesho muweke madhambi. Dhambi asili. Asoma. Inasema hivi. Ni kwa ajili ya kusema kwao, kwa ajili ya kusema kwa Mayahudi, Nabii Muhammad anaambiwa, na kwa ajili ya kusema kwao. Sisi tumemwona Masihi Isa. Sasa wao Mayahudi walikuwa nasema maneno ya kusema. Sisi tumemuua Masihi Isa, mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu. Hali hawakumuua, hali hawakumuua, wala hawakumsulubu. Sasa Qur'ani iko sawa, wama kataluhu wama salabuhu, ya kuwa hawakumuua wala hawakumsulubu. Hiyo tayari imewekwa funiko, nikafunikwa. Yesu hakuenda msalabani. Yesu hakuenda wapi msalabani? Kwa sababu nashangaa, ukiingia kwenye kitabu cha Biblia, kwanza msalaba ni nini? Kumbukumbu la Torati 21:22. Kumbukumbu la Torati 21:22. 21:22. Kwa sababu msalaba ndio msingi wa Kikristo, lazima tueleweshe, watu waelewe, watu wapate kufahamu, wajue msalaba ni nini. Inasema hivi, ndio, akiwa mtu ametenda dhambi. Ikiwa mtu ametenda dhambi, hizi ni sheria za Musa. Akiwa mtu ametenda dhambi, ipasayo kufa, atauawa. Akauawa, naye ukamtundika juu ya mti. Kisha ule akauawa, kisha natundikwa juu ya mti. Mzoga wangu usikae usiku kucha juu ya mti. Mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti. Lazima utamzika siku hiyo hiyo. Lazima utamzika siku hiyo hiyo. Kwani? Aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Aliyetundikwa msalabani amelaaniwa na Mungu. Kwa hivyo alama ya msalaba ni laana kulingana na ima, kulingana na sheria za sheria za Wagiriki. Ukiona mtu ametundikwa mtini, alikuwa anatundikwa mtini kama ni mhalifu, ilikuwa ni laana ya Mungu. Kwa hivyo msalaba ni laana, na tuwezi sema Yesu kalaaniwa, itakuwa ni makosa kuoneshana Yesu hawezi katundikwa msalabani kwa sababu ni alama ya laana. Hiyo ni alama ya laana. Kwa sababu ya nini? Ni alama ya laana. Na Yesu hakwenda msalabani. Na mashahidi wanasema nini? Marko 15:25. Shahidi wa kwanza ni huyo. Kitabu kile cha Marko. Kwa sababu Biblia inasema, hata andiko lingine linasema, mashahidi wakuwa watatu wadhibitishe jambo. Kama watu watadhibitisha hilo jambo, litakuwa la kweli. Kwa hivyo Yesu atakuwa ameenda msalabani. Soma. Biblia takatifu inasema hivi. Ndio. Inasema wakamsulubisha. Basi ilikuwa saa tatu. Unaona, shahidi wa kwanza ambaye ni Marko anasema, shahidi wa kwanza anasema Yesu tayari yuko msalabani saa tatu. Shahidi wa pili ndio huyu Mathayo 27:45. Huyo ndio shahidi wa pili. Shahidi wa kwanza anasema Yesu tayari yuko msalabani saa tatu za asubuhi. Tayari ashasulubiwa saa tatu za asubuhi. Sasa shahidi wa pili anasema nini? 27. 30 na ngapi? 27:45. 45 inasema hivi. Ndio. Basi tangu saa sita. Unaona, tangu saa sita. Palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa tisa. Na kama saa tisa. Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Elohi, Elohi, lama sabakhthani. Mungu wangu, mbona umeniacha? Tayari wanasema eti Yesu tayari, shahidi wa pili Mathayo anasema eti Yesu yuko msalabani, bado saa tatu yuko msalabani, saa tisa yuko msalabani. Haya, shahidi mwingine ndio huyu Yohana 19:14. Kunaona sasa mashahidi wanaختalifiana. Tayari hakuna uhakika wa kweli Yesu kasulubiwa. Kama mashahidi wako na haki, walikuwa nasema ukweli, mbona wasiseme dakika, waseme wakati mmoja? Huyu mwingine anasema saa tatu, huyu mwingine saa tisa. Haieleweki. Soma. Inasema hivi. Ndio shahidi wa tano. Wakamsulubisha huko. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja.
Moja huku na moja huku. Unasoma wapi? 19, 13. 13 unasema hivi. Eh. 13 unasema. Ndio. Basi Pilato aliposikia maneno hayo. Aliposikia maneno hayo, hapo ni kotini Pilato, akamleta Yesu nje, akaketi juu ya kiti cha hukumu, mahali palipo sakafu ya mawe. Kwa Kiebrania gadaba. Ndio. Na ilikuwa maandalio ya Pasaka. Ilikuwa maandalio ya Pasaka. Yapata saa sita. Unaona, yapata saa sita. Yesu bado yuko kotini. Huu ni shahidi wa tatu. Ndio unaona Qur'ani inasema hakuna uhakika katika kusulubiwa Yesu. Hakuna uhakika, mashahidi wote. Yohana anasema saa sita Yesu yuko bado kotini. Haya, Mathayo anasema nini? Mathayo anasema saa tisa Yesu yuko msalabani. Haya, Marko anasema nini? Yesu saa tatu tayari asubuhi yuko msalabani. Kuoneshana hakuna uhakika ndani ya hiyo jambo la kusema Yesu kasulubiwa. Hamna ukweli. Hamna ukweli ndani yake. Na ndio unaona hakuna ukweli ndani yake. Amekuja amezungumza mambo mengi hapa, akasema hati Yesu amekuja akatufilia madhambi zetu. Yesu anasema nini? Yohana 8:40. Kitabu ni kile cha Yohana 8:40. Inasema nini? Biblia takatifu inasema hivi. Inasema. Lakini sasa matafuta kuniwa mimi, mtu ambaye niwaambia iliyo kweli. Iliyo? Niliyosikia kwa Mungu. Kwa hivyo Wayahudi walikuwa namtafuta kumuua Yesu. Kwa sababu aliwaambia iliyo kweli, iliyotoka kwa Mungu. Ndio maana walikuwa namtafuta. Lakini Yesu akajificha. Mathayo 8:21. Mathayo 8:21. 8:21 inasema hivi. Inasema nini? Mwingine katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Yohana 8:21. Yohana 8:21. Badilisha. Yohana 8:21 inasema hivi. Ndio. Na basi akamwambia tena. Akamwambia nini tena Yesu? Mimi naondoka. Mimi naondoka. Nani mtanitafuta? Nani mtanitafuta? Nani mtakufa katika dhambi zenu? Yesu akamwambia, nyie wainjilisti na Wayahudi mtamtafuta Yesu, nanyi mtakufa katika madhambi yenu. Ni mnasema Yesu kawafilia, akawafa katika akafa msalabani, kafilia madhambi yenu. Kwa hivyo ile msalaba, ile damu iliyomwagika, madhambi yenu mkasamewa. Yesu anasema nyinyi mtakufa katika madhambi yenu. Kule niendako nyinyi hamwezi kuja. Yesu anakwenda wapi? Yesu anakwenda wapi? Hiyo ndio swali la kujiuliza. Na unaona Qur'ani inasema nini? Qur'ani 4:157. Wacha nimalizie hapo kwa sababu imebaki dakika moja. Qur'ani 4:157. Na naona dakika zangu zimeenda sana. Na za msungaji naona zimeenda tu vizuri. Ni wacha mnanidhulumu hata dakika. Hamna haki nyie. Napenda kuteta. Inasema hivi. Na mshindo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ushindo. Na kwa ajili ya kusema kwao, Yesu ana nguvu. Yaso. Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu. Sisi tumemuua Masihi Isa bin Mariamu. Hiyo ni Qur'ani. Hani hawakumuua, wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Na huyu mtu utakuja kumjua ni nani aliyebabaishwa akabadilishwa. Huyo tutamjua na mshindwe katika jina lake. Hiyo ni imani ya Waislamu. Wanaamini Yesu hakufa. Hawana ukombozi. Haya, sasa namkaribisha mwalimu pande wa Kristo. Yaani hata watu wanakucheka wakipita kwa barabara. Wanashangaa huyu naye ametoa wapi imani yake. Hata watu wanashangaa. Alafu ile kitu nimeona kwa huyu Rashid. Rashid hajatoa andiko moja ambalo linasema ya kwamba Yesu hakufa. Ile kitu nimeona ni kulalamika saa tisa, saa tatu, na saa ngapi? Saa sita. Saa sita. Sasa wacha nikueleweshe hayo masaa. Dakika ngapi? Tano? Dakika kumi kumi labda. Wacha nikueleweshe hayo masaa sasa. Maana wewe ukisikia masaa, unafikiria masaa ni ya siku moja. Hapana. Kwanza wacha tuanze na kitabu ya kwanza. Yaani Wakristo, wewe Bwana wakisimama, unaweza fikiria wamesema ukweli. Kumbe ni wamejaribu kurukaruka maandiko. Anaongezea fikira zake hapo. Soma 19:13. Andiko la kwanza lenye alianza nalo.
Yohana injili. Yohana injili. Haraka maana muda unaenda haraka. Yohana injili 19. Soma 13. Anasema hivi. Inasema basi. Pilato aliposikia maneno hayo, Pilato aliposikia mambo hayo, akamleta Yesu nje. Akamleta Yesu wapi? Akamleta Yesu nje. Kumbe hakuwa msalaba? Hakuwa msalabani. Alikuwa bado kote? Kotini. Akamleta nje alafu akaketi juu ya kiti cha hukumu. Pilato akaketi juu ya kiti cha hukumu mahali paitwapo sakafu ya mawe. Mahali paitwapo sakafu la mawe akagebrenega bada. Na ilikuwa maandalio ya Pasaka, naye ilikuwa ni maandalio ya Pasaka. Ukifukia maandalio, preparation of Passover, ina maana siku ya maandalio. Kama Pasaka ni kesho, leo ndio inakuwa siku ya maandalio. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa siku ya maandalio. Kwa hivyo Pasaka ilikuwa inakuwa kesho yake. Kwa hivyo Yesu alishikwa siku ya maandalio ya Pasaka. Akawekwa kotini. Teremka yapata saa 6. Kumbe ilikuwa ni saa ngapi? Saa 6. Hapo imesema amekufa? Hapana. Na kwa nini wao wanasema ati amekufa saa 6? Saa 6 hapo mahakamani kwa Pilato. Alafu katoa pia Mathayo 27 mstari wa 45. Soma hiyo pia nikufundishe. Yaani mazaje na kuchanganya. Wewe hoja zake mfundishe tu. Amechukua masaa yote akaweka kwa tukio moja. Elewa bwana. Kuna masaa ya hukumu na masaa ya kifo. Soma hiyo. 27 45. 45 inasema hivi. Basi tangu saa 6, palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Si hapo ni saa 6? Naam. Sasa alisulubiwa saa ngapi? Mariko 15 mstari wa 21. Mariko 15 21 inasema hivi. Soma. Wakamsurutisha mtu aliyekuwa akipita. Akitoka mashamba. Simoni Mkirene. Babae. Babae Iskanda na Rufo. Teremka. Ila uchukua msalaba wake. Alafu. Wakaleta mpaka mahali paitwapo Golgotha. Yani fufu la kichwa. Alafu. Wakamba kwenye vitu manemane asipokee. Teremka. Wakamsulubisha Yesu. Wakagawa wasi akawapigia kura kila mtu atoe nini. Basi ilikuwa saa 3. Kumbe Yesu alisulubiwa saa ngapi? Saa 3. Alisulubiwa saa ngapi? Saa 3. Saa 6 nini ili happen? Si tumeona amesulubiwa saa 3. Naam. Sasa utoe andiko Yesu alisulubiwa saa 6 ama alisulubiwa saa 6, utoe hiyo andiko. Biblia inasema saa 3. Sasa saa 6 nini kilitendeka? Mathayo 27 aya yake 45 yenye alitoa. Sina sababu inasema hivi. Basi tangu saa 6. Kumbe saa 6 Yesu alikuwa bado yuko wapi? Msalabani. Maana alisulubiwa saa 3. Naam. Saa 6 bado yuko msalabani. Nini katokea? Basi tangu saa 6, kuanzia saa 6, palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Giza ikawa juu ya dunia kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Sasa yeye anafikiria hiyo saa 9 ndio Yesu amesulubiwa. Sio hivyo. Elewa Biblia. Biblia ukitaka kuelewa nilikwambia utoe kofia. Na leo naona umevaa kanzu au umevaa koti. Hivyo ndio nakaribia kuingia kanisani. Kwanza na tai. Atakuwa pasta mzuri huyo, acha tu. Atakuwa deacon. Sasa nikasema ya kwamba kenye kilifanya Yesu akuje duniani ni kwa sababu ya dhambi ambayo baba yetu Adamu na Hawa walitenda. Yeye akasema haya, mtakufa kwa dhambi zenu. Amesoma Yohana 8 mstari wa 21. Sikiliza hiyo pia. Soma hiyo nikueleweshe. Yaani unafundisha Biblia kimsikiti msikiti. Biblia inahitaji roho bwana. Soma hiyo. Inasema hivi. 8. Sasa Yesu alikuwa anaambia Wayahudi waliomkataa. Soma. Basi akawaambia tena. Basi Yesu akawaambia tena. Mimi naondoka. Mimi Yesu naondoka. Nani mtanitafuta? Nani mtanitafuta? Nani mtakufa katika dhambi zenu? Nani mtakufa katika dhambi zenu? Teremka. Mimi niendeko ninyi hapasi kuja. Basi Wayahudi wakasema. Kumbe Yesu alikuwa anaongea na kina nani? Wayahudi. Sio sisi. Sasa nyinyi mnakataa kifo ya Yesu kama vile Wayahudi walikataa. Kumbe ukikataa kifo cha Yesu ndio unakufa katika katika dhambi zako. Dhambi zako zenye ulitendwa ukiwa mdogo bado zimeandikwa mbele za Mungu. Maana umekataa kuamini kifo ya Yesu, kifo cha Yesu. Kwa hiyo utakufa katika dhambi zako kama wale Wayahudi. Option tu ni gani? Yohana 1 mstari wa 29. Soma hiyo. Siku ya pili yake. Kamwona Yesu anakuja kwake akasema. Yohana akamwona Yesu anakuja kwake akasema. Itazama mwana kondoo wa Mungu.
Mungu. Zama Yesu mwana kondoo wa Mungu. Aichukua dhambi ya ulimwengu. Ati nani? Aichukua dhambi ya ulimwengu. Kumbe dhambi zote za ulimwengu ni nani anachukua? Yesu Kristo. Waislamu wamekataa kumpatia dhambi. Yesu Kristo. Sasa siku ya mwisho mtachemshwa. Mtaenda jikoni na sio kula chips. Takaangwa. Akakaja akatoa Qur'an 4:157. Anasema kwa ajili ya kusema kwao, hawa ni Waarabu wanaongea na Muhammad miaka ya nyuma baada ya Yesu kuondoka duniani. Sasa tutaaminije Waarabu ambao wanakuja baada ya Yesu kuondoka duniani? Tutawaamini aje? Si ungetoa ushahidi kwa watu ambao walikuwa karibu na Yesu wakati Yesu anazaliwa. Maana Muhammad amekuja mwaka wa 600 baada ya Yesu kuondoka duniani. Hiyo mambo yako hatuwezi tukaamini. Kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi. Wale Waarabu wanasema amuku muua, wala amuku msulube, hakumsulubisha. Walikuwa kweli, maana wao walikuja nyuma wakapata Yesu ameshaenda. Kwa hivyo watakuwaje wamemuua? Yani hata pia Qur'ani tukufundishe. Sasa Qur'ani nasema aje kuhusiana na kifo ya Yesu? Maana wao ndio napinga tu. Nisaidie hii Qur'ani nyingine ya Madia. Ina 157. Soma hiyo. Tuulize Qur'ani pia. Ine? Dakika tatu nzuri sana. Nimekuwekea kamba hapo. Ine ngapi? Nimekuwekea kamba tashdidi yake. Soma. Inasema hivi. Asikie hii. Sikiliza, inua juu. Ndio hii. Sema ni Biblia. The Holy Quran. Hiyo ni nini? Ni Quran. Haya, soma ndani. Rashid, sikia hii. Soma. Miili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile. Sasa Quran inasema miili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile. Yesu. Ati nani? Yesu. Akiwa mmoja wao. Alikuwa wapi? Alikuwa mmoja wao. Msalaba? Msalabani. Sasa utatoa andiko gani la kunikonfuza Yesu wako kufa na Qur'ani na kubali? Hapo hapo ukurasa wa pili. Fungua pia ukurasa wa pili. Sasa wewe labda utakuwa unapingana na wanachuoni walioandika kitabu hiyo hiyo yenye ya Qur'ani. Utakuwa unapingana na walimu wako. Soma. Mahali pakala inasema hivi, yote hayo yanaonyesha kuwa soma, Yesu hakufa msalabani. Alizimia tu pale, ali akadhaniwa amekufa. Kumbe alifika msalabani, alafu akasema akazimia, lakini alifika wapi? Msalabani. Sasa hapo ndio wanadanganyia watu. Tuulize.